ndiye kwa orodha ako sekta jeno. Mimi kwa orodha ni vice. Uhuru ni nini? Pate nini? Alafu kuna mrembo mwingine huko. He's not even an official of this party, according to the record of the NDC of March 2022. Anaenda huko anajiita the party leader. Mumesikia hiyo? Huyu ni mtu wako na kichwa mzuri. There's a court ruling saying the status of Jubilee Party is the Jubilee list which was in 2022. And in February this year, we are going to finish those cases. They have all been consolidated and we are sure the proper office will be recognized. Yuzi, wamejaribu kwenda kotini ati ile kesi ya Azimio. Eh? Walifukuzwa na koti. Ikasema wale wenye Jubilee ni wale walitumwa na Kioni, wakili. He's still in love with this party. He wants this party. Basi, tumuambie, kama anapenda Jubilee sana, siarudi Jubilee. Yes. Ama namna gani? This man anaota akichukua icha. Lakini sisi tumesema ngo, hii chama, tulifukuza yeye. Me, I was there, Jubilee House, tukifukuza yeye. Akaenda, akashikana na wale, kwetu tunawaita tugege. Awa, wakaingilia, kina mama, wakaenda kanisani, wakaingilia vijana wetu, wakajiita hasla, wakasema kuna dynasty. Sawa sawa, nakumbuka hiyo. Sasa, hawa, ambao walikuwa wanaita hasla. Na wengi wao ni maraki zetu. Sasa ndio wanalia. Ama hapa hakuna kilio? Eh? Huku.